Adini kazi hiyo. Ongeza speed, nisamaliza kazi. Arudi chini wewe. Rudi chini. Ongeza speed. Acha mambo. Ongeza speed. Ongeza speed. Jaribu tulia. Ongeza speed. Ongeza speed. Ongeza speed. Bado. Ongeza speed, kimondo ongeza speed. Anaka hiyo ka ongeza speed. 30 seconds remaining, ongeza speed. Maliza tahari. Kimondio. Inaanza. Za 15 seconds hapo, maliza sasa, maliza kazi. Wee, wee, unantingisha wee. Kaa vizuri. Songo kwa nyuma kabisa. Niwe naambia. Sindia. Unantingisha. Next one rest. 14 seconds rest. Tembea, tembea. Tembea, tembea. 10 seconds in anguka. 5 minutes in akuita. Second session up. Ani up. Position up. Chukua taya. Bele meringa. Mbili. Wende kazi. Kiongozi wa mine na kucheki. Na kucheki kiongozi. Bona. Sasa na bele. Sasa na bele. Tunaanza tena kukwe. Rudi mahali ulikuwa. Cheza na bele. Cheza na bele. Sibasu kaya chini kwa smiti. Sa, tunaze kuna place majamako. Pia wewe unasumbua. Songa nyuma. Songa. So hiyo endurance na kutaka. Nachukua video. So wacha kusonga songa hivi. Ni kind of endurance. Sa, master. So, uki slow, uki slow down. Game imesha anza ona, ona. Unaungwa jina na wanguo play on. So tunaanza uke. Sikuna hapa ni woma. The rest you put 14 minutes, 14 seconds of rest. If you start hit it, after that you want the slow-mo. After that you want the slow-mo. So, position up, my jama. Chukwata. Anyaga up. Step on up. Na uja kwanza inaita. Tuende kazi. Hakuna siku shako, ni step on, my jama. Ni fresh tunaanza. Hiyo ilikuwa ni hata hakuna kimanza. Hakuna kitu tumefanya. So, majama, 20 seconds zinaita. Hiyo ni preparation yenu. Nikisema tu ni go, ni go. Nikimuleta kwa nini. Hawezi niambia dakara kwa utakuwa umechoka kwa nini. Sasa. Sasa. Sio, sio le. Twende kazi. Twende kazi. Kiungo wakati. Uko poa? Sasa kaza kwanza, enda tu slow. Ndio last for long. Hiyo dakika kwanza enda tu slow. Sikizia game yenyewe.
inaitwa road to 5 million eh? Road to 5 million si mchezo. Enda slow mwili kipi pole pole. Kaka kwanza inaanguka, sasa kuongeze speed kidogo tu. Kama ulikuwa unaenda 0, unaenda 1. Kwa timu ya Maoria ni kuangusha tu, hakuna sijui nini. Kaza kabisa, kaza. Kwa timu ya watu wa mchele tu yani. Kaza. Ni paja tu. Ni paja tu. Ni to fresh start. Za teacher. Last moment, sasa ndio unakuwa aggressive. Za teacher. Una give your best next floor. Unakuwa aggressive. Ongeza speed. Ulisema hadi Yanga mazoezi kwenye fans. Hadi creative fans. Kuna mafans wewe unaona. Kazi poa lakini. 40 seconds away. Ongeza speed. Nani? Fanya kitu kama ndo unaanza. Bobo unatamani Bobo? Hai. Walk around. Unatamani? Walk around. 14 seconds. 5 seconds zimeanguka. 10 seconds za kuweka. Anza kwa position. Kwa shuffle. Na kwa shuffle ni hapa. 1, 2, 3. Exercise inaanza. Twende kazi. Tulia ya. Ni sangu wa chema. Kwa tulia hapo mali huko, kusikuje mbele tena. Kwa tulia hapo mali huko, kusikuje mbele tena. Nice. No pain, no gain. Yetu ya mtaa. Mochi. Hey, I was 1 minute me amuka. Sele karumande. Ata banatika bono mpaka ina lo. Hey, Jim. Apo liko gear 1, yata gear 2. You read the maintain me boy for kila mtu. Keep it up. Mambo namna hiyo. Kabisa kesa wewe. Maintain hapo hapo. Kaza kuchai. Kaza. Yende kaza. I don't know. Sasa au kwa na ajili tukoa bosi
Ongeza tena. Tena na tena. Fungua. Fungua, fungua kabisa. Fungua. Yuko. Sasa bigi seconds unamaliza game. Kwa hiyo tunasema hiyo tena ya kuua. Hata sikuja hiyo. Football pia hivyo hivyo. Ongeza. Pressa, pressa, pressa. Silence ya tabika. Pressa. Unaweza pia. Kwa sababu una pia. Nice. Good job, good job. Nice.